na kina Waititu, hawakukuua, hujaangamia huko, then kuja hapa Kenya uingie kwenye kifo. Imagine umeingia kwenye kifo kwa sababu ya kitu ambayo haiwezi maliza 2 hours. Hata 2 hours ni mingi. Umekuja kwa sababu ya ile joto yako na matamanio ya mwili. Kitu kidogo tu imekuja, imekufanya wewe utaishi maisha ingine. Mimi ni mzuri, Mungu amenipatia nguvu, naweza jieleza. Utaishi maisha mbaya, utaishi ukiwa na meza dawa. Kidogo tu hivi ukitangamana na watu ama uende huko upate ugonjwa wengine, hiyo imekuweza wewe umeenda. So ni vizuri tu kwa careful, jilinde, jichunge vizuri, Mungu akusaidie. Na unajua dada yangu, saa hii hivyo mtu akijua kwamba wewe kama sasa venye nilikuja kujieleza voti hivi venye niko watu, kwa sababu watu wengi hawako wanajua. Unakuta mtu kama saa hii wakati wifi yangu imeisha hivyo, nakuta mtu ananipigia ananiambia niki kiurali urali ya wana wake, kwa sababu yani unakuta mtu dress ile yeye mrata wako, unakuta sasa kujianika ya nini, unaona? Lakini mimi najianika ili wewe usaidike, wewe ambao haujapatwa na hiyo ugonjwa, kwa sababu iko mimi iko. Unajua, there is hope. Unaona, I know that hapo ndio anakuanga arezi, anakuanga mki oto ya nizeliwa hivyo na kuna hiyo jamaa na wanaitiki vizu sana as a disorder hapo, like there is certain medication to be follow. Hata watoto wao taito kwa mtu wa tatu na they are all negative, so there is a reason. Iko lakini ina process, lazima iko na process, lazima kwanza muende mupimwe.